miaka mingi mkichimba hapa, lakini mko mnachimba kwa kweli kwa nyenzo duni na kwa wakati wote bila kuwa na umeme, lakini mmevumilia na kuipa serikali support ya kila namna, ikiwa ni pamoja na kulipa ushuru. Hongereni sana Wakibaki. Ndugu wananchi wa Nyakafuru, nilipita hapa mwezi mmoja na kitu uliopita. Nilipopita hapa nilikuwa nakagua kazi, nikakuta Nyakafuru hakuna umeme, na mheshimiwa mbunge alikuwa ameshasema sema huko nyuma na hata mkuu wa wilaya, lakini hata viongozi wenu hawa walishaomba sana na ninyi kupitia njia mbalimbali. Nikapita hapa nikawaahidi kupitia serikali yetu kwamba ndani ya muda si mrefu tutaanza kuwaletea umeme hapa. Ni kweli, bahati mbaya siku nyingi zimepitapita, na hii ni kwa sababu ya utekelezaji wa kawaida wa shughuli za serikali. Unaweza ukasema utafanya kesho, ukachelewa kesho, ukafanya kesho kutwa, lakini la msingi jambo lifanyike. Kweli si kweli? Walau leo tumefanya. Mpigie makofi serikali yetu. Magufuli oye! Ndugu zangu wananchi, serikali yetu pamoja na changamoto ndogo ndogo inajitahidi sana kutembea kwenye kauli zake badala ya kuisha kwenye maneno. Kwa vile tulisema kwamba Nyakafuru tutaleta umeme tena wa wachimbaji, sio umeme wa kuacha taa, umeme wa wachimbaji, ili wachimbaji waweze kuchimba kwa tija, ili waweze kulipa kodi pamoja na ushuru, lakini na kuendeleza mitaji yao. Serikali inafanya kazi kwa ajili hiyo, ili wananchi kupitia uchimbaji huu, uchimbaji wenu uweze kuwa na tija. Nilikuja hapa nikaambiwa kwa siku mnatumia zaidi ya milioni moja kwa wiki mbili, au zaidi ya milioni tatu kwa mwezi kwa kununua mafuta. Ni gharama kubwa sana. Ili kupunguza gharama hiyo na uchimbaji wenu wa watija, vya pekee ni kutumia umeme, ambapo mtatumia gharama ndogo kwa kuchimba dhahabu tani au kilo nyingi, badala ya kutumia gharama kubwa na kuchimba kilo au tani chache, na matokeo yake mnapata hasara. Tunataka uchimbaji wenu usiwe wa hasara, uwe wa faida, ili muweze kulipa kodi, kulipa ushuru na kutengeneza faida na kuendeleza mitaji yenu. Nitoa maelekezo kwa wataalamu wetu walete umeme hapa. Nilikuwa nafuatilia, wameniambia wameanza kukamilisha tangu juzi, kwa hiyo si muda mrefu ndio kazi inaanza kwa Nyakafuru. Tulikuwa tunafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kufikisha miundombinu hapa, kwa maana ya nguzo zifike hapa na transforma ifungwe. Kazi ya kwanza, kwa awamu ya kwanza ni hiyo. Kazi ya pili ni kwanza kuwaunganishia umeme wateja ambao ni wachimbaji wenye makarasha, ili waanze kutumia umeme. Kwa taarifa nilizopata, wameanza kuunganishia wateja kama wawili watatu, na kazi inaendelea. Ndio maana nimewasimamisha hapa ili wataalamu waweze kuwaona. Maana yake nini? Kazi ya kuunganisha wateja ndiyo imeanza, lakini hapa Nyakafuru tunafunga transformer kubwa jumla 4 za KVA 15,515 kila moja. 4. Nyakafuru hoye! Ni mtaji mkubwa sana. Transformer ambazo kwa zamani, kwa hali ya kawaida, wachimbaji mlitakiwa mzinunue tuwafungie, lakini sasa TANESCO wanazinunua kupitia serikali. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Magufuli hoye! Transforma moja ya KVA 315 ni zaidi ya shilingi milioni 27 kwa transforma moja. Sasa fikiria transforma KVA 315 zikiwa 4 ni bilioni ngapi? Pigeni hesabu. Hizo zote Mheshimiwa Rais kawapeni hapa Nyakafuru. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Lakini katika hili naomba niipongeze shirika la umeme TANESCO, kwa sababu ni kazi ambayo ilitakiwa ifanye, lakini baada ya kufanya tathmini kwamba wateja wako wakubwa, lakini tunatambua hapa bila mashaka, hata tukianza na wachache, kwa sababu mapesa mnayo, madhahabu yapo, tunajua nyie kulipa sio hoja,
mtalipa bila mashaka. Kwa hiyo shirika nalipongeza sana kwa kufunga transformer hizo. Meanda na moja, baada ya wiki inayokuja mtafunga ya pili. Mwisho wa mwezi huu nataka umeshafunga transformer kubwa tatu, ili mwezi ujao tumalizie na transformer kubwa moja. Nyakafuru wao tunaenda kutumia gharama nafuu. Tunachokiahidi kwa serikali, tunaenda sasa kulipa mapato mazuri. Lakini pongezi kubwa tunazipeleka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amekusikiliza wachimbaji wadogo na sisi ametuona umuhimu wetu na kupa uhalali katika hii nchi, kutuita ni wanyonge, ambao anatuita ni wanyonge wake, na ni kweli ndivyo ilivyo. Tofauti na zamani tulikuwa tunaitwa watu wa kawaida, sasa hivi tuna thamani, tunatambuliwa. Mgodi huu na watu zaidi ya 1000 wote hawa wanajishughulisha na kazi hizi za machimbo. Kwa hiyo tunamwaahidi tu kwamba tunaenda kulipa kodi vizuri mno kuliko mwanzo. Kwa sababu mwaka wa jana, mwaka wa juzi tumelipa, mpaka sasa mgodi huu tumelipa kama zaidi ya milioni 400. Wakati tulikuwa tunatumia gharama kubwa za uendeshaji. Sasa hivi tutazalisha vizuri, hakuna mgodi siku utasimama. Mgodi utaendelea kwa sababu tunatumia umeme, hatutasimama tena. Maana yake tutazalisha vizuri na serikali itapata mapato yake vizuri. Lakini pia maana yake kama tumelipa mwaka mmoja na nusu milioni karibia 500, 400 na kitu, tunaenda sasa kulipa mara mbili zaidi ya hapo, kwa sababu tayari miundombinu iko vizuri. Lakini pia watu watazalisha usiku na mchana, hata mwenye makalasha atachenjua nani marudio yake, dhahabu yake kwa umeme nafuu.